Gozibi hasaru hazendi o izo. Harangangio. Hede zuani. Hede hakafanya shekama. Hede bada zepopi azifanyisa azali. Azifanyisa ashamsudini anisi. Hasubuti hede wairoporo. Hede hafanya shekama. Et voilà, on a dit que les pauvres ne sont pas tous les gens. Alors, la santé. Hassiamo, Hende, Hampoua, Chaucha, Nazim Hunde, Aboraha, Yaboraha, Kujom Tsima Kufuru, Rahana Yotena. Avangwe, si on a un roi de soutenir Gozibi, Gamambriandiha, et voilà Gozibi, Kanamboudingo, conseiller, Kazia Kazilenda, Azalia Kashila, conseil Zam, Yonehalia, dictateur. Et madame Sarima, qu'est-ce qu'il a besoin d'un psychologue ou d'un gars qui soutienne? A mon grand moine, à ta wakan soutenne Gozibi, wakubalu kamalazi les indicats souranza. A mon grand avocat, comme on dit, maskini, ribahatishanai, nado jani tenera, nimruoko, et nous, car tu t'en qualifies, si haba dictateur, si haba criminel, si haba sanguinel, chaga wakohaba indjoukumo, ils ont si karamba, ils ont un roi, un roi kohaba, ou kazila katsouvenza, chassi haba y'a dictateur. Ya kriminali haukanguro hitwa gufungo waru gudhulumu ya komori katilembi ya chorenda ya komori chako haba ya mjufumo tigasi dawla ya haki sikadu haba ya mjufumo sihana ukaya ya kriminali hawa ya rahitwa haukasi bizo wanro hae warambia waba ya mbriya rahitwa wa mbriya hitwa wa kriminali ya mbriya hiba wa mwiti ya roye mwiti mruko kwenye korupto ya waya korupto hawa mwwe hata mwana yasi atuwa jorni kesi nyari kange tayari na nisei barnamaji gamjua ukaya hakika. Tujue kaze kamera wa sabiso filme mwane ukaya. Malgre baridi ya shelewa le bavu la pari. Malgre mvua ya shelewa botasi. Che kolektifu la pari wa desido kango wajo huja. Pleto la republiki za wanu waja. Ze kamera na filme pari gani wanu. Pari gani wanu. Ye gani tayari. Pekona ulaya. Wabo kaya evanuwe kolektifu la pari, evanuwe dawla ya haki wakwa lemewa, mbuka dolemewa na mjo hitwa. Eka mruhu wano mwana ya haki, mbuka lemewa. Eka mruhu jokange harwe haki, mbuka lemewa. Kasina wajata hatu, kasina wana sho hatu, kasina wana nasi wej. Ika sika kama nasi nao, mekinao. Mama hatu, mama kele, kanga mjana tipia. Akamasei shahaba gujenda hemi gujenda shaito atarwa suri plaza la republika mungu yamziani gujenda suri zihale baji ya baba sa mani yasi atu na wakati joka tayari gojorambia haukaya leo leo gama zohamba leo gama zohamba haukaya leza jiri mkazi zila zika hunganya leza jiri miji miji ya hekomor na singa nifahamishao ya nifahamishao wa mji. Gozibi yazaliwa na wasihadabu ya haondro. Watame Gozibi gutozo adabu. Ba Gozibi harwa hito. Gozibi gufungo wanu. Gozibi gudurumu wanu. Wa mjini hako japara hezese hito. Watuka japara wafubua. Shani wano tujue kaa ole mduma iho. Ole tima iho. Hajua amba halisi haki za mbogo za jiri mkazi. Zila kazi ya jiri siwa niwa mkazi. Zila nijisiwa na kamari. Na kamari anda ulaya haki wako zao. Nezi hunaona hao. Walalo wafungwa watila haki lazima wana wanu Gozibi ya johenda ya rahori ho nangani shukuri yao ya mashujao wakabili Gozibi wa mrai hori ho ina wababia ukaya kajaka na haki yede ya toreye wa mji wa mkazi yede ya toreye babao yede ya toreye ya komori amungwe wa raniga haba ukaya zeno gazinu kazi chaparo hulia na prezida wa amira na mwela mwela mjuzise zabari hindini ena mji Gozibi yendao wanu wata wao honjiniho na wabati ugomra ohori ho zabari hindi nishatishi yengo manada mucho yengo wa manada mucho janta izo Gozibi ya panyao izo Gozibi ya panyao gaziomba kisha tarehi gaziomba kisha tarehi uka mwazwe wa nisa ya miji hati mwazwe wa nisa ya wana wa hekomo haina mahani yendao gujo ukaya ya henda wacho tihadiro ya damu chamyezi mgu hajanzina hata hava hai hafadhi hawkashuku enda mbeni harwe matiho ya muhammed chanyan marhumu na jatko mbini keharo hai hono noharo hanamo zanogo za jiri mkazi nikabili wa tihadiro ya damu chamyezi mgu asiwa ye kama jajiri ya damu yamo kwa zidige mbajo ukaya
Wanzo atamira da ushaka na uchiha Isha Allah ungu joro Hari mwe komori ya hatu Wala ma ate mwana mahuri kajila sinyali yago Akuke mwana mneo mwene wa Kwezi Na mahaga jutaha Mjehunu pia Mjehunu pia Azali!
À la ouais. À la ouais. Nam kwezi wa komori wa tukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waongozi, mashujaa wa hekomor. Usiku mtukufu ikawo. Ura ukabili ne dimashi ya leo ikawo ngefanyawo. Manifestasyo jana na mengomine na nne. Ranziri wana waze mwana. Za wana ne adu imkomor. Nandoi Baba Lukumani ne familia hae za wana neze taabu ne mashaka neze nzaye kaunga zile mawakomoro ngamjua ukaya emakatiri lona wayanu ngarenda wa haruma mpango mahsus na duskur mahsus na mwendo mahsusu uhusu anane komori ya leo ne ya mahu mjua ukaya Baba Lukumani mwengoni Mweze nungwe kawa hati ya nziani Na inula mbao dia Alo long Dia monolo Dia long Izo pia Nungwe kawa zilikana Na mbaba walukumani Na singari mnikao miyadi ukaya Zembiyo ya apel de par Neze apel izo tipia Zilo harumenti ya Faransa Nuanduika ungo anone diktaturi Zembiyo ika ungo azendao Nukaya wamete aneshek ye dialogo ya Baba Lukumani. Nane famia hana. Izo nezambiwe kaungarize ndawo ema katilo na weyano. Rimete aneshek ye dialogo hiyo. Itike dialogo joka na mradi. Habu ya kaya ya ranzia ringenzi inu ya tike china mradi. Ngekozi wako mwono. Karna ukawale hokanga mjua ukai. Nenge miyadi ni wanduhe diaspora. Hezefu za hanu. Nezejitadi za hanu. Ukayara mvua, rajua, ranej, rahidza, rawewu, nganyibanu, iluwana, nemchichidawoi, Baba Lukumani. Kwezi wako mwono. Polihori hazale jibo la taifa. Kama kawaida, siso makulu huwa Allahu, ribesho wa zaza hatu na baba hatu, na wananyasi wa hembana inu, rakasi na wabanu, mnyezi mguya warenga, riwabeshi azo. Rubidi wa mweze duwa, Mnyezi mgu ya rikubaliwe, zehaje kaundo rizita hauswa ni mahe, ya towe Baba Lukumani haraka. Nyengar joso makuluhu wallahu kumraru, haswa nchipia ribuwa hafa, risome alamtara, rireme Baba Lukumani, mnyezi mgu ya mtowa harumu ya zinu haraka, rijauti ya mahafalizi ya ni, yodo barinama aji Dr. Khalid, ya nambani ya niseleo vanu, osikuwa leo. Kuluhu wallahu ahad, bismillahirrahmanirrahim, sharifu kwa ziri ni kefatiha. أمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد نيزمغو نرحم وحفا نيزمغو نرحم كومون نيزمغو يبارك شي كومون نيزمغو ريتولي ازل عثمان نحرم يزينو حركة يا كسوديه كومون ما نواتا ما نواتانيا ما نوا معرفه ما نوا ايماني ما نمنزمو عمري ما نمنزمو Mwana mwenza gestion jema o harumai komoro. Kwezi wa komoro. Hamade halimjua okaya. Ngasi na nongozi nji komorika o. Nizo Baba Lukumani ya renga harumia o leo. Yehenda taba hapa onkode. Nijua okaya. Iwa hazi ya hayo upa onkode no rahitwa. Okale o mato rahitwa. Ifari na mdu kode. Ajua okaya o kukana hufa. Chaya mtuelo kitani. Mwaje lia. Katsurema uwanduika wando wa mre mao. Jeha dugo mbavani yavo uwandu wa mrewe mafuna heze nkodeza hae no wabaye hindu. Wawanda walale wa mreda mtufumo uka wawanda wawo na wawo jufumo wa hae wawanda wawo na wawo jufumo wa hae no ulaba, no ujibu. Uka enda wawo ya wabi hao mwaneza ajirosu wale. Kwezi, mtina uka mle
Ngamjoparai mtukufu wa hatu mnyamba na inu. Shujaa mwengo ni mwema shujaa. Holiho ne diskurika o ipangosu kwa leo. Imananyasu yujinu saadi. Yajaita kalezebanu. Ikawe diskuri inu gajoru milwa. Heze luhazonti. Tafadhali unusa. Na mumbeme kwa chukwezi. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hadali diskuru ntini kwa ni yongo shizu shaya naisi mbuwa he diaspora kami naisi mbuwa he kolektifu ya pari wabe hao umono wa changa imihono wa changa ya hao ya ho sefami ika ondo wangami ziwa no wana rangu maore hata je wa swidi Maroc. Ok, il y a des gens qui ont été docteur Hadi. Mes chers camarades, l'actualité de notre pays se concentre sur le dialogue. Nous avons à plusieurs reprises donné notre point de vue. Un dialogue est en soi obligatoire dans n'importe quel État. Les États ne sont pas tous démocratiques et respectant la liberté d'expression, et si vous voulez l'état de droit. En général, les États qui ont failli à leurs propres règles se retrouvent en permanence dans un cercle vicieux qui se résume en part éterne qu'est le dialogue d'Assoumani Azali. Un dialogue est synonyme pour les naïfs de dire ce qui ne marche pas. En réalité, un dialogue politique respecte le cahier de charge de l'auteur. Nous sommes toutes et tous conscients de projets. C'est la récursivité terminale. Le test d'arrêt s'appelle une dynastie de la famille d'Assoumani. Voici le déroulement de son algorithme. Oui, Assoumani, il a fait des assises pour lui et sa famille. Oui, Assoumani, il a fait des présidentielles. Il a fait des présidentielles pour lui et ses enfants. Oui, Assoumani, il a fait un référendum pour lui et ses maîtresses. Oui, il a fait des législatives pour lui et son neveu. Il a fait les municipales pour lui et ses amis. Également, il a fait la chambre de commerce pour lui et sa bande de malfaiteurs. Il n'y a que des juges bâtards éduqués dans les orphelinats marocains. Il nomme par décret les avocats à sa guise. La liste est longue, mes chers amis. Mais, diable, pourquoi ne marche pas du tout? Pourquoi ça ne marche pas du tout? La réponse se trouve dans la réalité augmentée. Regardez Bako, les yeux dans les yeux, et me dire si vraiment vous avez en face de vous un vice-président de l'Assemblée nationale. Regardez Bolero, si vous avez un homme d'État en face de vous. Regardez le fameux Farid Issoualihi, ici, ancien issu du collectif de Marseille, si vous avez un humain en face de vous. Non, la réponse est non, mes amis. Vous avez en face de vous des marginaux et des bandits. Voilà pourquoi Assoumani est au mur. Les Comores appartiennent à tout le monde, y compris les marginaux. Laissez-les se regarder entre bâtards rivaux. Nous aurons nos propres assises, notre dialogue, nos états généraux, notre mea culpa au moment où la légitimité sera de retour. Ils discutent entre eux et il est temps
d'en faire de même pour notre côté. Nous, collectifs de la diaspora, organisons-nous avec ou sans nos partenaires politiques. Un contre-dialogue est plus que jamais obligatoire. Mais nous aussi, notre cahier de charges est bien rempli. C'est-à-dire, nous invitons tout le monde, y compris les enfoirés. Ils sont hélas des Comoriens comme nous. Les règles sont connues et en commun accord, c'est l'essence d'un dialogue inclusif. L'heure est grave et des mesures s'imposent. Comment nous pourrions accepter des élections et garder en mémoire que Dieu n'a rien à voir avec un hold-up électoral? La réponse à cela, c'est résoudre à moitié nos problèmes actuels. Mes chers amis, mon discours, il prend fin. Je vous remercie et à la prochaine. Dégage ! Merci, M. Younous. Notre vedette. Marhaba, Ouattoukoufou, Mashuja. Vous avez bien entendu le beau discours de notre frère Younousa. Now, we'll go to see and to listen our professor Abdelrahim. Le même discours en anglais par M. Abdelrahim. Nous ne vous demandons pas de vous dire que vous avez dit que vous avez dit que Dear comrades, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The news in our country focuses on the dialogue. We have repeatedly given our views. A dialogue is in itself obligatory in any state. Not all the states are democratic and respect freedom of expression. In most cases, states that have failed to live up to their own rules find themselves permanently in a vicious circle that can be summed up in the same terms as Asumani Azali's dialogue. For the naive, dialogue is the same as saying what does not work. In reality, a political dialogue respects the author's terms of reference. We are all aware of the project. This is the terminal recourses. The halting test is called a dynasty of the Asumani family. Here is its algorithm. Yes, he did the assizes for himself and his family. He did the referendum for him and his mistresses. He did the presidential elections for him and his children.
He did the legislative elections for him and his nephew. He did the local elections for him and his friends. He did the Chamber of Commerce for him and his gang of criminals. And he has the only bastard judges educated in Moroccan orphanages. He appoints lawyers by decree as he pleases. The list is long, my friends. But why the hell doesn't it work at all? The answer lies in augmented reality. Look at Bako in the eye and tell me if you really have in front of you a vice president of the parliament. Look at Bolero if you have a state person in front of you. Look at Farid Swali if you have a human in front of you. No and no, my friends. You have in front of you outcasts and criminals. That is why Assoumani has his back to the wall. The Comoros belong to everyone, including the outcasts. Let them look at each other as rival bastards. We will have our own meetings, our own dialogue, our state general, our own mea culpa when legitimacy returns. They are talking to each other, and it is time to do the same for our side. We collectives of the diaspora, let us organize ourselves, with or without our political partners. A counter dialogue is more than ever necessary, but we too have all full agenda. That is, we invite everyone, including the bastards. They are unfortunately Comorians like us. The rules will be known and agreed upon. This is the essence of an inclusive dialogue. Dear comrades, the situation is serious and action is needed. How can we accept elections and remember that God has nothing to do with an electoral hold-up? The answer, this is to have to solve our current problems. Thank you for your understanding. Bravo. Thank you for you too. Kwezi wa Komori, ngamjua ukaya, ranzima, renga, ezombo, ne magari ya hanyu, maruha harumi malaho mtukufu ya hanyu, uwasuli republik, ya vonga ranzau wanduwa mwaneni. Kairimbu weshi wanza, hena mdu ya renge fungu yabo, muhime, haswafi, wanduwa domo nani, uka nganyi bagi. Na riratze za hadisine ze shiwara. Na muhime ya wanda, ususwa nini wanda za hatu anashu hatu watukufu. Ikawa nyundo, nyonti pia, muhima harumu mrondo, mbuwe, eshiwanza, wanduwa weno kanga nyivani. Kwezi wa Komori, ngarijua eshele zanambavi wakanga mwishi yawe, jizikuri nipangi ha, hamada zinji za usi wananeze dialogo. Ndobia mdu mjinga, ndobia mdu mjinga, ujuhamage na akili, ujuhamage na imani, ujue eshelea, ze Aziz, ikawa nzali, hanome, mzee wa hatu Saidi Sagafu presida wa Heze Aziz mone hali za jin mone hali za fanishiha monezo Sagafu yafanya wazima na zali no wadu wakawajawara nejizeo novembu ulo mjinga uelewa ujorambua ya jayawona ya referendum ukayo o wandu ya wehansi yabo. No wandu ya watunguwa warumishi yabo, hatunguwa wandu ikawo ndo wakaribu nani. Wajoo hishezu ya joka hanti. Chati no wandu ikawo, wajoo hamba izo wane Komori, wazanzawo. No vya mjinga, ujoka hujalewo, ya wana inamna, zeevoti, za 2019, zabira, maone hali ya tunguwa jaza, no wandu hahe, no bahanu jaza ya rudia, ya boya aja ya mutakafa, ya hali jaza ya henda. Endo vya mjinga, ujo hujalewo, ya jiame kukubali, ende harumati ya logo ya onga mjua okaya, ya koordinatoe, ya hantu abo ya mtungwa no, ya mtungwa zali. Ya bada zali ya mtungwa, ya wadu wa joko rumisharu ya koordinatoe, ya joko watungwa no, ya joko watungwa no, ya koordinatoe ni wawaye. Endo vya mjinga, ujo hujalewa, ya namna ikawo, ya manzishi yala ya fanishiha. Uwa mru mjinga,
wo mndu dhalimu woti mndu hozwane komo ye mndu johenda harma dialogo leo heshila azali waka woti mndu ya wona nizanzali ya patuwa jana nizo ya liba waka izo anzali ya patuwa jana nwandu wa mdunga harma za asizi eha walibindi nereturu ezo anzali ya patuwa jana nwandwika wa mdunga harma za voti za 2019 ye kina ya jaza ye nguwa wanda nguwa hozimu ya wawando anzali ngeba leondo vi ngamjua kayabu engoni mawaziri mama wazirika ongowe yabu ema na watu subuti wa vuru wa mdu nguwa nao kaza lingujo wazi hatena isha wehansi yabu uhara changu wako zao ngekwezi wako moro zambio za hatu ya dialogu ya mbaba lukumani rimeta na shaki gengar jonjari yabe hashiko moro hapara ya mtukufu weni zemba na zinu mashujaa wana Ali Mahmud ya jaya ya mehashi komori ya rongozo wa komori usu ya naneti ya logo hili tafadwani DJ tafadwani wanishinja Thank you.
Kabla nejandisa ye diskuwe hangu, tuhamba salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamalada ekarwa sulibanu, ruwono ze wajhini tukufu za hanyu, si ujibiwa au kaya ngasibanu mahaminji. Ngasibanu mahaminji. Ngali kadimiao mahawanyumeni ujouli walia heri unono na baraka uharwe dunia kamili na siso onzi na urehemu ikawo doana nyasi wakavanu nano wanduza tu wavira onti pia mguya watiembe woni onti pia ikeye ovanulo vanu waundao heri omehalanika ondo wali watukufu. Si hamba ya maudhumu ya litekeleza banu, ya hamba halugha ya Kifaransa, ya rudi ya hamba halugha ya Kiingereza, si uyamba hahali ya lugha ya Kihatu, noli joahelewana, eva nuleo na ndarambe. Yesu alea leo, riyamba, nande dialogu. E dialogu idevelopewa, kabla mimi nejai developpe ilimweleweze diskuru za kijeni za viravanu, gamjohu nsamiho suko wa leo ntowe mewaira. Miti mwa mewaira, au kaya njasoma haruma ze jamia za shiarabu, walelezao hokaya wawo, doalona haki ya utowa mewaira, zisomea harumaliko liya shizungu, Shana mnipermete ntowe mawaidha leo. Mawaidha njoka uyamba noka ya siwa Islamu rambari usuyani. Na aglabu kamrungu usuyo wanu mrutende hamboka ya usuyikum bitakuwa wadu. Wanafsi bitakuwa wadu. Yani nga musuyoni mna mnyezi mungu nana miumambioni rile mungu. Yode heli mroka wandisa ya mawaidha wanzo ya usuyo wanu. Si uswali madama si wa Islamu. Na swala ihana masharuti. Mengoni mwe masharuti ya hayo, neze exigence za hayo, itikadi na khushu. Efasiria yabo, concentration, uharumaye meditation ruyendo ya ifanye, ya kabili mungu, ya abudie mungu, ya ombe mungu. Yo concentration, ya ukayaba la hukabili mnyezi mgu waye umrongo oze wambe mahoza ya haho ufanya ibada ya haho uwanu wakao swali jama ye imamu ye hamba hoka stau fasiria yabo na mnyongo owe ye swafi hardihe njeza fa inna tasfia tasufufi mintamami sola kongu nyongo waye ye swafi. Iho mengo ni mautimizi ye swala. E fasiri ya wana zona sharabu unifasiri zizanai.
et ça au hamba random nyongo we swafi noti ndefasiri ndo ukawa nwake pre wangu wake na itikadi nzima ya uswali batima hakari jari swali juma au ahuri sonti rehime mrondo batima ya wene mrondo bala guko na itikadi ya swali hawa imamu ya hamba kaya ngasi pre ni swali ye problemu rino niyo leondo kaya ngari menyele wao ze swala hauka ze swala hizo ze swala hizo karichwa miwa ridunga nevati mari meso finzi mari swali rambude mungu mwajo nukubalieza hatu shawandu wa haja mwawe tifaki tafauti tafauti zinji ngaho haja wa menye swala rizi ono mka problemu rino niyo ndo kaya haina mwana ya mengoni mwe imani Al-haya'u min al-imani. Yom tumende hamba tindami. Yabo, haina mwanadamu ya lawaha ya katina imani. Na mwanadamu tina imani kana uja utende ya liswalize. Yawe swala imeneha. Hizo, mitine mwabe ni bati soma pariwe timbune ne yaelewe bangwa. Al-haya'u min al-imani. Uwona haya mengoni mwe imani. Eka kuchuona haya, ya wakutina imani. Ya mwahokaya, eka mnungu wa mwadua. Eka mnungu wa mwadua. Yela vimoya ajue heli omba wedua. Sheka leongu wale manza ya hoso ni mwamnyezi mgu umobe. Na weze mgo wafazo za haramu. Esha hula hula osho za haramu. Semfia hulao hata mgo chanza uwe wanuwafe. Na mnaje mnyezi mgo joka hujibudua. Na humuwe swala ila dua. Yamba iyaka na wabudu uhahobo mnyezi mungu yonu wabudu yao wa iyaka na stahini nuhaho yonitahabu msaada mnyezi mungu alambia tena ya ukaya kana ulibadilia zenuongozaha kuhana jajibadili ya wasi emana sisi ujoutaha jibadili yonde emana wakonge la dhimori dialoge yao yonde suje ya leo panu dialogu yo wajigu uhakumu hayati uhagumu silamu, uhagumu zedini zote. Shadia loku utoka uhadisi na wena wano. Eka tine na marjino. Eka leo hudungana na mru fasiki. Hudungana na mru wanrabo. Hudungana na mru nafiki. Nchujua wanga muhadisio, hadisi ngini. Nchujua wasulimbaba hana. Alafu, izo mimi nanzani mwambie. Tanzani mwambie ni hokaya. Manule weka tamanga mtoma wa hitha. Njuanza nambie wanaama wasoma heki alabu ya ukaya manusi wasoma haruma shizungu nubilbingo utaharaji haruma imamu gugulu hatona mbazila wizo hamba ukaya kulu muslimi nalal muslimi haramu damuhu wa maluhu wa irvu muisilamu hojumwa muisilamu yo haramu umro hicho yo haramu umbo hazemali warabu wa uzia yabo emafundi wa sharabu hula uzia yabo shai todunga nanea raru haramu hongupa mwanya nyashiru haramu hopo hoboha manada muislamu esha nafashaha liwono leo liwono na juzi azali aura mba sumani haimisa anisi hamfanyisa pompi kume walangi yohama hamro ahito haka mto binada mwana haibu haja leo Hasindi ha Sarkozy na minga msikike wa kamina mdefane Sarkozy leo. Hamsindi ha hamtoho chengweni. Baha jala yoro porameze kajonana da muenji. Hamsindi ha komwe malpropo. Izo ya diwaza. Ula mbebe wa fami. Izo ya diwaza. Ula mbika wa mbeseha hana parti ya haa. Yabo. Haka hamba hoka ya wanada mwadunga owa ola. Yabo mdungu mdumzali lifu. Mdungu mbika ungumoneyo. Yabo hampuwe mwanada mwola shewo, yyo haramu, uharuma wa usilamu, yyo sawa, nekahu mroahitu. Wanamezo na zanumabie, zanumabie ni hokaya. Wanu waenda unkazi, wajifahari na ujusa makurunundu, bawa mbaa zalina la wesha yamba timsolizali, timsolizali. Ila dalilu ya uone sahoka ya kajala uswali hala uwataha provokasyo wa wane wa menye juma hao wake kwa kanamu nali. Zila mbuzifanyo malani hunwa jini.
Azaliho enda ya sekiri ya ukaya. Relagimo yake imamu wa hatu. Ni wanazoni wa sharabu na mweleze ukedunia kamili. Yo ujua ukaya islamisti mjula huno Erdogan. Sito mwanende msilini. Aima salo di mwanieno wangu. Na wajo soma Kur'aniro. Sindwe wallu haya azali. Na mweleze ni wano hae. Ya ukaya. Vanu swala. Mengoni mwase. Ze azma za hayo khushu na inqiyad, yani concentration. Namna jenjo ka uka concentre nswali dingo ni mwazali. Alors kwenge julawa hokaya kumru swali dingo ni mwamru fasiki yeswala ketukiri. Ibana azali nguto doko rengezo kaya mwema Yarobilije siwa isilamuna nzori swali. Nikabu dingwa ni mahe ya do soma ya mawa la walina amina na mrao kaeka tui amini. Ni mafundi mwa mzingiza dada kini mrihani rimshitakia ni Mungu. Narambe e dialogo ya nimehavan. Wanama dialogo yo wajibu hamwe dunia wanwele wa. Yo wajibu wanwa kenti wa hadisi. Lakini. Ekahe na usiku yo dialogu. Kama parozi ya dialogu. Hakaya dialogu harmoni mengu. Yo hamba asizi hafanya. Dialogu harmoni mengu. Yo hamba eta genero hazifanya. Dialogu harmoni mengu. O wakistarabu vote hazifanya. Haina dialogu au haina paipura oti juu. Yo uvalidewa ni wanruta uamba wa asamble. Zamba vanu he diskuru ya shi zungu. Mrunanga le bako, ekaha mwono bako. Ya mwanga liye lezue dan lezue ya elewe. Enge na en face de lui. En vice-president de l'Assemblée. No. Hacho milo ani envolie. Hata ucho jua, ewa na rungwe no da huu. Hakeza leo, zamba ukaya wanu. Wajokubaliwe nda kwenye dialogo ni joja yago. Yo proje do lua. Kumjaporo shianti. Walona baga azo lingoni yamba yo projet de loi aubo yo proposition de loi. Izo kanuni mbili za wanada mwaloma legitimu wajyo wazifanye. Engei kabako. Izo nguzelewa kadajo fanya senka promenane shekanta diopi. Chahasilo masiwani edegu parametra ajava hange vice president. Trish yuadungao watingonyo katrish hata ila ya mwini. Zamba vana arme diskuro ya adunga. Nguna one bolero, usutene dialogue. Yevanu bolero, homru ya mangalia ungono eno mdeta. Hakadhama na waheo sea endie. Ema dhama na magani hae, ekawala wa hakmazezi wakanize miso wakanizo. Uka na mna entreprise na konsei, masha oneste ze fikira wahanizo. Ebolero hana nabwendu, yetolinda paro ya liwa ni kwa misu na nongozo tipia, shakaja paro onese matel grizi, ya haya aloni yoi chwani, yokabala hana mbano ngo. Mwanada muuo, yubalo wanu wenaru wa dialo. Leo, wanuwa onao mru ya rambiyo na yuhangwa Faridi Swali. Faridi Swali hiu wahe apeli ya Marseille. Faridi Swali hiu mru ya kaula, adhimu keyenda si. Shae nyi mloyi hiyo na mkento la tabu ni mwangalie mwishile ya rongo eda kanta nunga mjoe lewa. Shambe hai, ti dialogu ya rena foto. Iyo ketu mwabahata mbalo ngo. Wanaama watuku. Gila adhimwane lewa ukaya. Vanu, wanada muwafanyaza asizi, badi wamba mnongozi lizamba vanu. Wanada muwaresafoti, badi wazifanya, ronezo waliwa. Jazaha tatu. Hauluaya ni mwana wazali. Ni mwana wazali hamswalia wa yokafuni riziwono. Hambala wa yenda mzihi hamkafano kabulini. Yawa izwele wea anomewa yafanya dialogu kajaoneza mwajaza. Jaza kajaswalia wa yehelu ni mwoswalia mwajafa. Hauluaya haihanto abonti kumwe malpropro habaliwa enda julisi wa kabulini watina wa nguzi. Kabata tanketi. Yawe dialogu nganzona nise yabo. Nambe nito ufana madoka anketi. Yotindo muhi mwe duna kamilinge zichuwawe. Yofanyiwa. Iyo tindiwa liliyo. Ivano dialogu ngelazi mwana mbeho kabane muhuwa hekul konstitusyonel.
wodem yem hu wa e kon e kul constitutionnel wonde ya lola yem na he mu futi yabo ga manzo ma bienu kanga ba conflit d'intérêt bo hali yabo ibanu yeso nyinyi manzao ga manzo do ma bienu hokaya e kina mzimba wa shangilia wa dialogue mzimba hano me wavoka na zali partakre yoke kili duniani no hashindi hakaya bwata hanarge wa ndukaya voka avocat yo diplôme wa kawanda likoli chambuka dono mewa partakre ukawe avoka yabo mzimba ikanga na dialogue ya hamba na bake wando mwambie ukawe avoka partakre yo kaitina mno maswani ho katinda we avoka partakre ye dialogue ngonjo nambe do uhambia hoka yo kekiri duniani ibane dialogue ya nziwao e dialogue ya nziwao ndo karambe ukaya azali ngenezi pia les institutions pia hazinga manyiha badil zamba na zide dobi yetu ya kamuma na iha kana depute nzima leonge nao pia hazinga manyiha e dialogu ya hindi yabo na lielewe wananyasi ya ukaya wanadamu wendao hama dialogu wajithulumu ze nafsi za hao shatine za hatu ezijo wahunda ndeza hunda jaza ezijo wahunda ndeza kikiwizo ezijo wahunda ndeza hunda feswali ezijo wahunda Nese jalima azali ya zifanyao ya wawo wangu Heno siku mucho wa namna nilwa jini Awange wananyasi watukufu Manongo njomo mbiani Nitilemewe Bana dina dikatol hajari Na mchodo zamba Yoka katikonta Baduwa ya mriadhulumiwa Rambi wa ukaya Yo makbul Awange lidhulumiwa Yensi ya hatu Gendona hii Mungu mjoje ilia Oma haujao Nyezi mungu ya hozoanisi Nyezi mungu ya hozoanisi Ya litole azalino anuwa mshangiria Lihunde daula ya haki Lihunde daula doji wanio Lihunde daula wakao Mungu josubuti ya mehoka ya Utewebie yende alinebie yendo masiwani Ya tuenda ya vumo ya bia rejei Wassalamu alaikum Bravo! Bravo! Yes.
namfezi badarishilia banuga joho subuta baharambe wefundi ali mahmud ramushilia ya hutba ne mawidho ikawolu yari nikabano suka leo garanjwari zibishale zizana hamadi hali ya zababanuka yari tile mewe hoka ya banu nyezi mguwa ende ya rabi waka yangaranjwa mri ya dosu diria hoka ngujo alijibu shaye hanza yari lawuze ya wone ikabano kweli ngasi wandu madetermine ikabano kweli zwa razambao ngarizamboho mwonenia na mimi kala umambia niwa nukaya nyezi mgu harini kanchohole banu ngarivere sawo arjovere sabanu hata zenkunzi ne mawe nele jufu zende bavuni sisi raswa fiha ngarijo ujunda wa shashi wakatengwa na inijo kawasuli si raswa fiha nebwa na inu ilona jitihadi ya hayo ngarijo ujunda wa shashi hadi mnyezi mguwa ya haka urabia ukaya eka kenge ngonzo ya gabizeshi umesha hae ya ushihe za janyora haashibulia nafazika wani leshi umesha nzao cho wakatako mtsavusahe mawanda miyomo eka jizila handa huvi umyezi mkumtuku fudemu nyufanya hizo bahia zali weyimrika umyezi mkumtsavuso cha firauna waka firauna haka hani kiwaye puvarions bahata besho habevwa inye yohunya cho wakati mnyezi mgu ya kaumta ya kamsahema vada miyomo ya mwanga mizehema ajine bahari ya mruma mtume Musa firauna kajajwa zila handa huvi bahato wa mwisho ende ya lila mtume Musa na kwa mtume Musa ya kaujaki ya jala hae ezi joka hunda zali izona zoni mwambia ni kwezi mwa komodo mtidosha ngaya ekamu isha zituwa za kaba haweka amu isha mwamu wa kaba wadwa wale wa mwende mweshi yangu ambuwa kinyume nizu wako amba jana hamwende mwono wafanyo kinyume nizu wako hanza wafanya jana hoka yonde ilatoha leveresi wawo ze kutize nebavuni lebole nebavuni si raswa fihanga rijomba kinebwa na inu hatari wasulinio riaunie komori ekomoreke nti ya mwafaka ikenti ya besheleya ikenti ya msomo ikenti ya unono ikenti ya aku kwezi ngarichora de homage o wananyasi ka warengo mateka ranzide maharilonio o wananyasi kao o wanduwa o hele javi wa haba mapizonia shahena mdu mwenza akili mwenza imani hamadasi ye hamba ma otage o wadu warengo ma otage o kaka mdu kwa de prisonia o mdu ya vira mahakama o mdu ya hukumula au haki ya rengo yenda ya fungwa hasharia shaki mahakama shahena mdu ya atuwa rengo ya hatuwa bahani ya baliliwa ya tuwa hula ya tuwa huma ya tuwa wanale jwale hea wa hamba otage nge kwezi wa komoro ngarjo para mwengo ni mwaza za hatu nwana shu hatu watukufu waheze mwana zinu ya jari someye, wananyasi kawando wa dhulumi wawo, manu wa mbao, maotaj, warengwani mebalu kumani, ya jia wa sumebalu, wandu wa doa weshelea, hohanza herobi la alamina, nyezi mgu ya wawuni haraka, ya watu wa bahanu wa liyo, nyezi mgu wa rajasi mebalu kumani, wabahani kawando wa nduanu wa liyo, ya hukumlo, ya libeizo ya pata, hohanza herobi la alamina. Tafadhali mwanamcha hapa. Monsieur Nasir Saïd, Mohamed Ali Abdallah,
Saleh Assoumani, Monsieur Faisal Darossi, Nassim Mtukuwahatu Dala Agwa, Monsieur Lukman Badran, Monsieur Nasser, Monsieur Salim Saïd Ali alias Merna, Monsieur Fouad Saïd Moustapha, Monsieur Ali Hussein, Monsieur Amidou Kassapa, Monsieur Moustapha Ahmed, Monsieur Abdouf. Monsieur Sendou, Monsieur Oumadi, Docteur Saïd Mohamed Abdou alias Al-Banki, Monsieur Suleiman Daouda alias Merlan, Monsieur Naïdine Shafi alias Magato, Monsieur Sendou Ismaël, Monsieur Ali Wadi, Monsieur Yasser, Monsieur Djaoula, Monsieur Mahmoud alias LG, Monsieur Andy, Monsieur Naïbou Kassim, Monsieur Kassima, Monsieur Idriss Jabir, Monsieur Zarkash, Monsieur Yataga, Monsieur Ansoudi, Monsieur Moutar Ahmed, Monsieur Ouzam Ahmed, Farid Ahmed, Atouman Oumadi alias Barawa, Monsieur Ahmed Abdou, Monsieur Youssouf alias Makelele, Monsieur Félicité Elhadj. Mes chers amis, permettez-moi d'avoir une pensée spéciale pour ce monsieur parce que c'est un camarade de classe. Maintenant, malheureusement, il se trouve en otage. Je vous remercie. Monsieur Oumadi Saïd, alias procureur. Nadari Bakar. Monsieur Dounou. Monsieur Tawfik. Monsieur Nouchaon Alifa. Monsieur Ali Mohamed Amir, alias Koka. Monsieur Kamal. Monsieur Zar Chang, Monsieur Zar Changé, Monsieur Faisal Darous, Monsieur Fayad Alidi Yaya alias Jack Boyer. On a marre de tout vous, on a besoin d'aller le casser, on va mettre des sangs, il y a qu'à vendre ce monde, on va nous faire I'm sorry.
Allahu Mwenyezi Mungu jari Roma mtume hokaya ngari dunga waze ngaweza mtume zenongori fanya wazinu pia inu jihad zenongori fanya wazinu pia inu unudo silam zenongori fanya wazinu pia inu dawa hokaya mwengoni huye uzanza mewanwikao wadungao zengao mtume ya pua. Nisote zendio nendao. Kanga rinza huu haki na mnafasia na mpango na mwelewano wa usilamu. Nge kwezi. Ramino. Mnyezi mkumtukufu haba mtile mewe juma huu mwomba. Nga rijoka juma huu mwomba. Rimwombe mnyezi mngu haba aduuni fasta jibu lako. Rimwombe mjori jibu. Nenga sivanu kasi jumwomba mnyezi mkumtukufu. Na yengu jori jibu. Karna ule mewa uparo wa Komoro hawiji uparo wa nazioni upare mamiliteri upare hatu wa baba na wazazi ili wabue mato wala muhedi ngosi hezi hakiza hao ngewa siku wa leo ngarabao hivini ngarijo mpare mtu kufuwa hatu ikawa ranzindo mwando hatentu ijoka uhisa ngevanu juma wanabwana ili ajia waneso wa Komori ze ezi walindao nezi lindao maundu wana Mikdad Yusuf. Bada reshiliye mwana mcha hatu tahanila, ya reshiliye mwana ngasi, Mikdad Yusuf, ya Jevanu, ya Paroa Komori Hawiji, ili muhashirise hata mbabalu kumani ya dialogu ya haini, yende na maji, iti wa sulibahani. Tafadu ali mwana ngasi. Mikdad Yusuf! Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nandongo nziru hamande kambu hambaya ya rongozi wa jwao rongowa hamande kambu hambaya tende so ya tulijua na wamtende zanduali juwao ima harumwe fikihi irambio kaya homru dungai amri anikiwa yo aula raha na udunge sharia izo nizorifanyo bankwezi shangamja ukayo vanu vanu wanziva hanu vokaya mru hamadami ya barenge fungu Shamada mara ambishiwa ya abonga rengao au kaonga sija wamba ukaya tsurumwa karumu na ngaranzo mauduri rume kwezi watukufu ya mwanama Ali Mahamudu ajabanu aonesezo ya kaujua ya zijuao bengwa ambaye tifundi sha ngamumtaha kwa karibu nami ya jiane keze banga manzo ndunge mbavi yenzia yedunga ila Nenzia yedunga hila, ila nzeka yao, hena mzimandasi, ila dhimu ya juwe. Haukaya hazirongo haufaswaha. Amba ukaya,
enamru utiona haya ya wowo timwana adamu izali mahamudu tide hamba izo yamba mtume akahamba ka idha lam tastahi fastnau ma shiita ikakutsona haya bomrukadha sofanya ni wanzao kwa sababu kutsimwa na adamu aukae ishambowe mboi mwana adamu de haya kwezi watu kufu sina ujua hendelea no nete munaniki wayo rane japa basambabi harumweza jirunkazi aukanga ujua ukaya yonde mada ilo hote ngoni ya vaha ya mbawo ebongo ni mungo lezo na mna yelewa zenongo za jirunkazi kwezi tengo jitukufu upando wa hangu zeshelea aya itayawu mnezi mungu harirongo za harumso hafu haukaze nungo za jirunkazi zila nungo nziro halisi zila nungo wakawe kamrunge na akili lazimu ya fikiri ya mnezi mungu harambia uka wanduwala wala ndawe ya mbokaya lahum kulubu la yafukahuna biha wala hum adhanu la yasmauna biha ولهم أعيون لا يبصرون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل لبكا يفيد الدبان كويس أو كان من أدم هنكي وانا كيلي هنكي وارو هيرو هيو هنكي وما شيشيو يشيء زوان رامبا ورزيم بيرزن جema ani kwa macho ya uone ngekwa sibize ndongo hizo kabana ya shunda ngekwa sibi kutina roho yo fikiru ka ukazi no wakomo likwa suhanza ngekwa sibi kutina mashisho wisha wizo ramba ukaka suhanza ngekwa sibi kutuono kani wahenda mwacho wa horiho ya wo ulaika kal an'am bal hum adallu aukaya mbuzi yake yitubu haruma mhogo ngelawo mramba shi yoto tawa ukayishia ishia pahala kansili noziwe kambe jindwahu loto nzalo ngeze nongozo kasi tumsoma hakika ajindwahu watukufu mada ya mili nelewa haruma mwendo wa gozibi mkazi nalawe mele kungu ya remewa hale ikingazijaa ikamru harende itiondo kathe itziro ya ure mwagungu la mfumfu kare basie kahasi hazini wala hakugalizo ya renda ikahasi hii hengaro wanru walizini wala hakugalizo ya renda mungu wabuka kinrongo wa mbilizo dunga ya abo ikahebi ya ure jeza shendusha wanru ya shiba waka hakubaluka hebi ikahafanya nungu kaza zilo nziro ya ukubaluka nani hukumula hauka hasa hasi nile gungu ili wanru wa jauzia mungwe kako zibi mwanzo nizema gungu roha harume yezi recheze yezi ya wanru wa mihono ni hawa komori na bala rahare jawasule chumaila gamina mwanama ikayawo ye promosyo yangu hole koli mengoni wanru kawongo hubafuni mwago zibi basi ye mfumne presize mfumne ya juzi ripara nanga rongo wao sema bomse ebanu zenongo zinga mtoka kukabanu hatandi amba bandrile mewa rile mewa na eba hale mewa sha erifanye baseza jini juzi ila kwa ruha mkazi simwanzishia tina mfumne simfanya na sms sambumba mtoka bala chefwa hanu mwoneza kaujiri kamjamrenga mumtoka rini chamumranzende hakamjipu ashewe namna ile aibu amba hindi enyi emfumne njambo kama ndile mwanaye ah siwele oka awaba habari sikaza yao sida hazi selewo ka kweli haukaya harume mara isi wamera wonsi pia wala rais ojojo hamba mundu mahalani kadha ye garde corps ya hahe no roha he wamba sindiho ahindi wasinale danger tout à fait wasinale danger abo hambo ka karsenda iho ngebo mwe mabana makawone danger kamde shinda wala ti president sanduanje banu nifanye sensibilisation na hiyo banu isifanyishi haijifanya au ka hata wala waloona inga mshozo na mwambiani wasawale mewa ya baba handa asi wa asi
Okubaliana, Yendi, Yenamnaje. Hakika. La question du Zongondili. Yendi, Yenamnaje. Karina Uzamba. Ebongweye, Nsukamle. Shangamparwe mwanama mhuwangu Dr. Penalidi. En tant que le président Hong Kong Swatun, ya parowana anya ikaunga one mikonsinu. Rema politicien, reze zifunda zonzi pia, waonane kivamana. Aukaya ekanteshela na hii, mrambi okaya Sheikh Haka, ya mroyo ya Shehabili, wanzo wa Shitenzani le 28, Febriye, ya buwasa warinikawo sikuwa owo, warinikawo sikuwa sopareni, warinikawo sikuwa wanenkodo, ebu mwenge lazimu baturichi hudumu, aukaya nkodo, bahowa kozao, bahowa fao karna braho zamba, bahowa joka ukana nzaya, bahowa joka na zenyora, ya baba hakwezi mwanama mhuwangu Dr. Penalidi. Gari mlindawo ni mrambie enga mwanzora linga, ye ndi mzanzao. Bravo! Aukaya, ya kwa wanuna wauna mwantua ituze mwana nyasi, ya ero wa hatu sumwa medibwa na achahunu, wandu wala wakahamba kweli kwa mdu joto wa chuma za euro na chua hunda kubisa 50,000 euro wandu na wawona ma Marseille ekani mrendo yoto wa 30 euro au 50 euro na wonga sina 100,000 euro kwezi Dr. Penalidi na mwende mwambilane kifuama na mdirejei mrambio kwa usiku kadha karanzwe mapesa ya Tanganyika usiku kadha garisa umoroni aukaya karna ujo kanzi shedi hakashila shendeleye nekawa sawa shendesa ya wonga wana mna nyirwaji tena ito henda badilu ayawo na mrongo zumbavi wanameka yao wa bahari wendo wa wadunga zali wa bando wakati aa walonga ziomba yu tomo harari otinza na inu tomo atankado mfukare inu se tomo atankado mfukare ye Valeria Luswali hina ya pangi wa sababu nde Asizi ye katushino ronga yo ya Rumia ye banu leonga mchoka henda mwambache mwatuzamba chuzi mchomba angu mzahalda mfulana ikawande mbaba wa doktori anambio kaka wana kwezi na hunyihuli yoke chaheya ye mazwa mana ye wana ama ye ni wandu mlonyina salira ngubala ya tingo jamba kwezi na mjerife njaurambeja urambeja au mwezi fanya hai mibana mba mnimdi haukaba nuhumbra mba mbuka hunye hui bizi lambe hambi shaba nuhoda mdu na kumwamba nrongo uo ya kiso sitama nani ya uo kamru ya nakili ono kemrola handeya ebe mkwe mchomba hango hana besu ala iyo ukakaba na kwezi na hunye huli izo ndizo azali ya fanyao izo ndizo azali ya mfanyao ni shanga mwanzo nrongoze na mnipeda kanzima ya mwanama ikayao haka urongo wachuzi haruma ye conference de presse ya he muvansi ikawu hanambia hasu haka urongoza hambare kasa ambaye ritesengu joni funga na wanungu wa jwamba abo yyo diktaturi wan diktaturi sine kamra hukumla hafungwa diktaturi diyo wafanya abo wamba unikuwa mahakama utuhambi mwananyi hokelea dawara kahiwani ya tushindi diktaturi na humarenga nduma watandani watina mahakama diktaturi na humtunga hanzake rituamba mgu nrabu na mgu kweli ya Rabbi iwanu kweli azali hatu kanzi honesha kudeta iki hata hoswaliza wala kamjajweza jiri mkazi wala wafanyi hakudeta hukai wanu wazifuwa mwana 95% ya hoa mkazi wamba ngujo huja shaka na hoswaliza kasi wafanyi hakudeta humsirini ya mikure karongwani kiwa hata mshangama hakalifie kudeta tanlama sijid hazamba haruma mpango wa hae ngayibu halisi watukufu ya masuhu ya cha nangamja ukaya nga sarumansi ya sharia ikawo wakurono wame zendongo wanika wanu garijuwa ukaya zendongo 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 zambwa yao njotisa zambwa shanu mapesa ya nzende ya danganyiwa unufedhehi ndo ya chifedhehi leono wa mdunga ewe ngwena zoona shanga mjoti mizamba ukahili albiru la yabu la buazali wadhambu la yunsa
Watayanu la ya mutu Ime maluma shiita Kamata dini tudano Kamata dini tudano Inu anze fasiri Ujwe sahembe zankonyo atahefari Bawande ya soma Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatuh Alaykoum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya kabulinge jahoka Les hommes de l'ombre wa hep appel de Paris Et ça va du soleil Nanga mouna ou le homo alayya Hoka yezi rohao Et c'est comme un timbre moutina furaha Nanga ritukubali waka ya kabulinge johuja Nge kwezi Wasino la tawakati Hoka nga mjoke maswe sayaja Wandu wadigoru nike plaswe sa gowe ya vonga Jopare mwana mshahadu Ikawa buda mwiji hari makomba bahanuwa. Heze hazi. Manamusha hatu kuthumi. Ya jara ngebesho adakika. Ya waneso kabanu ngevanu. Ya waneso wakomaru kabanu kajalala. Ya jara ngedakika vanu. Dakika nzima manamusha hatu. Tafadhali. Dakika. Ngu ato unusuru. Ato uhifadhi. Ari hafati. Bibi kuli insha Allah. Mungu wa siarabu. Ah, sisi juanda kiasi vua ya nbubu wafona kula wahangu kwezi me kiasi ebabu me ten moti jivuwa gani jeva na wanyo mwole nalantu kondubu wafuro nana kula sisi juanda mwono zi imaji zahi jiri hava ikomo lion kamil dunia pazoli nyangu ya shingazja kwezi ata yanzuan me azali adiaba waya rituwa Futur Gazia, aujourd'hui vous m'enzoan. Mais cette fois-ci, capable de plaisir il est. Mana, à dire que je suis contre le mort du chanatal. C'est un bas. Il y a tellement de crise. Il y a un poussé ou un fouaille. Nazi wa houle. Un poussé ou un fouaille, un ministre ouaille. Son propre ministre. Non, quand même, c'est honteux. Mais il y a un peu de l'enzoan en bas. Ari. Nyonde deja o, mana njoo si java sa, vamos para nyango anzua namba. Si ona imagino la meri, be azali toujours ava avoir ou lia ba parewan, malgré tout ne kapara. Be isman bien, amba, kerala watona la mesunga kwamba ba subire kajusa, na wasi lava inzia, lava bon chona na sir totara. Votiska, mouraveni. Bensele chez Antoine Mkazi, Noua Namba. Il est le soin du pauvre de Marvayo, Nassasvori Kopé. Menari Djoko Zouzouri, Réagi Vidra, Irengo Arwawai Rumiye. Vavon Maraba Mengi Wakanabaraka, Soin Bartol Gresse Navani, dimanche prochain. Bravo. Non, quoi, il n'est pas ici. Marhaba, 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 Au Niger, notre frère qui est là dès le début jusqu'à la fin et qui est prêt pour nous accompagner au Congo le jour de la fête à la place de l'indépendance. Il est là, on l'invite à prendre deux minutes, un mot de remerciement, un mot d'encouragement. Notre frère de Nigérie, de Niger. Azalie, Alawe, Azalie, Alawe, Azalie, Alawe, Adimahu, Alawe. Bonjour, mes chers frères. Je suis président Abdraman. Ça fait plus de deux ans, ou presque deux ans, on est ensemble. C'est moi le responsable de la salle de Ivry. C'est moi qui donne la salle de Ivry à l'association Comorien. Ça fait deux ans qu'on travaille ensemble. On est en train de lutter pour nos frères prisonniers politiques. On va continuer la lutte parce qu'on a donné notre vie pour lutter pour nos frères prisonniers qui sont aux Comores. Et puis sans oublier aussi, j'ai vu aussi à l'Assemblée nigérienne, il y a les députés nationaux qui ont été là-bas.
pour demander l'assassinat de Terra, les gens qui ont été assassinés à Terra. Il n'y a pas grand chose, c'est Macron et Mahamadou Issoufou et Bazoum, ce sont eux qui ont assassiné les gens de Terra. Pour être concret, il n'y a pas avoir un doctorat pour savoir ça. Ce qu'on les demande à eux, c'est d'éclairer leur maire qui ne veulent pas donner les autorisations à manifester. Ils sont contre les Nigériens ou bien ils sont en faveur des Nigériens. Ils sont avec Macron ou bien ils sont en faveur des Nigériens. C'est ça qu'on veut savoir. Je vous remercie. Je dis la lutte continue. Moi, je suis à votre disposition 24h/24. Merci. Et la salle aussi, il est à votre disposition 24h/24. Merci. Et on n'a pas peur de personne. Le bon Dieu est de notre côté. Ce qu'on est en train de faire, c'est noble. Et c'est quelque chose de noble. Et c'est nous qui devrions faire ça. Parce que ces gens-là, ils ont lutté pour nous. On ne devrait pas les laisser là où ils sont aujourd'hui. Et la lutte continue, c'est nous qui va gagner, Inch'Allah. Toujours la vérité. Je vous remercie d'entrer en Paris. Merci le président Bereman. Mamkaribu Hawindji Kwezi, Rijeri Hezene Jimola Taifa, Okaya Oskaleo, Garizia Ovanu, Uli Edimajitena, Mnyezimu Vajeli Edisila, Mnyezimu Yamto Harmoyezi Inu, Yari Nikembuto Jayamu Hukumu Daine Famiya Hahe, Wali Beizo Apatao, Kohanza Herobil Alamina Nasina Moreziona. Kohanza, Mgram Tsengela Hula, Tsengela Hula, Tsengela Hula, Tsengela Hula, Tsengela Hula, Siwa Komori Masiwa Kari Na Ore
Marhaba. N'en partagez.